Safari ya waliopotea sehemu ya 9. Wanasema kuna usiku unaopita na kuacha giza, na kuna usiku unaopita na kuacha alama. Usiku wa Alexi na Brian haukuwa wa kawaida. Ulikuwa ni usiku wa mwanzo wa jambo ambalo halitaelezeka kwa urahisi. Mara nyingi tunadhani kwamba safari ya mtu huanza pale anapoanza kutembea, lakini kwa Brian na Alexi, safari yao halisi ilianza pale walipofika mwisho wa matumaini. Na sasa jua lilikuwa linakaribia kuchomoza, lakini mwanga wake si ule wa kawaida. Ni mwanga uliobeba siri, maumivu na majibu yaliyofichika katika nafsi za watu hawa wawili waliopotea. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Brian, baada ya kutekwa na wale watu wasiojulikana na kupitia mateso makali, na siku alipopumzika kumtesa, ndio siku ambayo alijikuta amepata usingizi mzito na kushtuka akiwa hospitali. Lakini baada ya kuzinduka akiwa hospitali, jambo lililomshangaza zaidi, mama yake pamoja na mchumba wake anayefahamika kwa jina la Happy wakiwa analia, huku baba yake Brian akiwa yuko pembeni akionekana ni mtu mwenye mawazo sana. Baada ya Brian kushtuka na kuanza kuelezwa hali halisi, Brian alishangaa sana. Lakini kitu kilichomshangaza zaidi ni kwamba alipoambiwa kwamba ndani ya miezi 3 alikuwa amechanganyikiwa, alikuwa ni mtu wa majalalani, alikuwa ni chizi, alikuwa ni kichaa, alikuwa ni mtu asiyetamanika. Na kubwa zaidi, mtu aliyesababisha kuwa katika hali hiyo ni kaka yake anayefahamika kwa jina la Alexi, mtu aliyemwamini. Kaka yake aliamini kwamba watashirikiana katika shida na raha. Kaka yake ambaye walisafiri katika safari ya kwenda kuzimu. Lakini kitu kinachomshangaza zaidi, kwa nini alipokamatwa huku katika ulimwengu wa kawaida alionekana kuwa ni chizi, lakini kaka yake Alexi akaonekana kuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa na kujali chochote kuhusu yeye. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Basi Brian anaendelea kutueleza. Anasema baada ya kupata yale maelekezo, hakutaka kabisa kumuelewa mtu yoyote yule. Kitu alichokuwa anahitaji kwa wakati huo ni yeye Brian kuzungumza na kaka yake Alexi. Alikuwa anataka zungumze naye ana kwa ana. Alihitaji kufahamu ni kwa nini yote hayo yamemtokea yeye na si kaka yake Alexi. Basi mama yake alibishabisha, lakini baada ya Brian kumtishia mama yake kwamba kama atakataa aongee na Alexi, basi Brian atatoroka katika sehemu ile. Ndipo mama yake baada ya kusikia neno hilo kutoka kwa kijana wake akaamua mwachie simu ili Brian aweze kumpigia kaka yake Alexi. Basi Brian anasema baada ya mama yake kuondoka, yeye Brian akampigia simu kaka yake Alexi, na baada ya dakika chache simu kapokelewa. Na baada ya kupokelewa, Brian akaanza kumlaumu kaka yake Alexi. Ilikuwaje? Ilikuwa vipi? Kwa nini yeye yupo katika hali ile na kaka yake Alexi anaonekana akifurahia maisha? Alexi aliendelea tu kumwambia kwamba ni mengi yaliyotokea, lakini Brian hakutaka kujua chochote. Zaidi alikuwa anasisitiza kwamba Alexi amwambie ni kwa nini ameamua kumtoa yeye kafara. Basi Alexi baada ya kuona Brian ameng'ang'ania akitaka kuambia ukweli, basi Alexi akamwambia Brian ni kwamba ilikuwa hivi. Siku ile wakati tukiwa tunafukuzwa, wewe ulifukuzwa na watu wa upande mbaya, lakini mimi nilifukuzwa na watu wa upande mzuri. Na hilo lilikuwa ni jaribio la kwanza katika safari yetu ya maisha. Wewe kwa sababu kuna mkataba ambao uko saini, na mimi kuna mkataba ambao nilisaini. Ni mkataba wa damu ambao mimi niliusaini, lakini wewe ulipata bahati ya kupewa shilingi. Hiyo ni bahati kubwa sana. Usione mimi mdogo wangu nimetajirika kwa haraka zaidi. Kuna kitu mbele yangu ambacho kinanisubiri. Kitu kikubwa zaidi ya hicho ambacho unakipitia wewe. Bado nina nafasi yangu ambayo inaningoja. Nina moto wangu nasubiri kuungua peke yangu. Hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia maumivu ambayo nitayabeba mdogo wangu. Natamani tukutane tuongee mimi na wewe, lakini hakuna hata ndugu mmoja ambaye ananiruhusu nikusogelee. Hakuna mtu ambaye anataka niwe karibu na wewe. Si wewe tu, hata ndugu zangu wengine wamenitenga Brian kwa sababu yako. Lakini ukweli tunaofahamu ni mimi na wewe. Unajua fika kwamba mimi kakako siwezi kukutoa kafara, siwezi kukufanyia kitu kibaya mdogo wangu. Na ndio maana nikakwambia kwamba tunahitaji kuongea. Tukutane sehemu tulivu, mimi na wewe ambayo tunapaswa kuongea. Brian anasema nilimsikiliza maelezo ya kaka, lakini bado nilikuwa na mashaka. Nikamuuliza kaka, kama ulijua kuna kitu ambacho kinaendelea,
Kwa nini ukutaka kuniambia kile ambacho kiliandikwa katika mkataba? Kwa nini? Kwa nini ulinificha kakangu? Maana yake moja kwa moja unaniaminisha kwamba wewe unajua kila kitu ambacho kinaendelea, na wewe uko nyuma kila kitu. Ni halali ndugu zangu kuweza kukushuku wewe kwamba wewe ndio uliyeniharibia maisha. Ona sasa, umeniharibia maisha kakangu. Kaka Alex akasema, Brian, kwani saizi uko wapi? Nikamwambia kwa sasa niko hospitali. Akaniambia okay sawa, nitafanya kila njia, nitahakikisha nakuja nionane mimi na wewe ili tuweze kuongea ana kwa ana. Haya si mazingira sahihi ya mimi na wewe kuongea. Natakiwa tukutane, tunatakiwa kuonana. Brian anasema, nikamuitikia kakaangu. Nikasema na iwe hivyo, kwa sababu siwezi kuvumilia mimi kuendelea kusikiliza tetesi ambazo zinaendelea dhidi yangu. Siwezi kaka, nipo njia panda. Brian anasema kakake Alexi akakubali. Na kweli siku hiyo mishale ya saa 1 usiku Alexi alipenya mpaka kufika pale hospitali. Na walipofika moja kwa moja Alexi akaanza kumwambia mdogo wake Brian. Akaanza kusema, Brian, najua ni mambo mangapi ambayo tumeyapitia mimi na wewe. Najua ni viunzi vingapi ambavyo mimi na wewe tumeviruka mdogo wangu. Na najua unafahamu fika kwamba hata siku moja sijaifikiria kukudhuru wewe mdogo wangu. Ni kwa nini na wewe umeingia katika mkumbo wa kuamini kwamba mimi kakako nimekufanyia hichi kitu kibaya? Ni kwa nini Brian? Ina maana Brian, ulikuwa hujui chochote kile ambacho kilikuwa kimeendelea baina yetu. Brian, haujui safari ambayo tulienda mimi na wewe Brian. Brian, haujui kwamba mimi nilishtakiwa katika mahakama ya kuzimu. Brian, haujui kwamba mimi nilikuwa na vita kali katika maisha yangu. Kwa nini na wewe unanilaumu moja kwa moja? Kwa nini? Ni nani ambaye ataniamini katika ulimwengu huu? Ndiyo, nimefanikiwa. Mgodi unatema vizuri. Unatema vizuri sana. Napata madini ya kutosha. Nina wawekezaji wa kutosha. Nina biashara za kutosha. Nina majumba ya kutosha. Nina magari mengi ya kutembelea na biashara pia. Lakini nyuma haya yote, unajua mateso mimi ninayoyapata Brian? Nikamwambia sawa kaka, sitaki kufahamu. Ninachohitaji kujua, kwa nini siku ile wakati wale watu wanatukimbiza, wewe ukakimbia upande wako na mimi nikakimbia upande wangu, lakini ghafla wale watu wakanikamata mimi na wewe ukakamatwa? Ulienda wapi? Au wewe ulikuwa nyuma ya wale watu? Kakangu Alex akasema, hapana Brian, sikuwa na wale watu, lakini kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baina yako nilikuwa napewa taarifa. Kwa sababu wewe ulipewa shilingi 500, ulitakiwa utafute kwa jasho, japo ile shilingi ingekupa mwongozo wa kutafuta pesa. Lakini mimi pesa zangu nimezitoa kwa damu yangu mimi, sijatoa damu ya mtu yoyote yule. Nikamwambia kaka, damu yako kivipi? Kaka Alex akanambia, Brian, ni mapema sana kufahamu, na ni vizuri umeshamaliza kifungo chako, na hatua yako ya kwanza tayari umeshaikamilisha. Sasa cha kufanya, nafikiri unakumbuka kwamba siku ile yule mkubwa unatakiwa kuhama nje ya mkoa huu, utakiwa kukaa ndani ya mkoa huu kama utahitaji kufanikiwa. Nikamwambia ndio nakumbuka, lakini alinipa shilingi 500, mbona siioni? Kaka Alex akasema, ndio, siku ile wakati unakamatwa shilingi 500 yako mimi nilikushikia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanahitaji pesa hii na ingekutengenezea maadui wengi sana, usingeweza kuamudu kwa kipindi kile. Ndio maana nikaamua nikutunzie. Nikamwambia sawa kaka, hiyo 500 iko wapi? Akanambia hiyo 500 natembea nayo, kwa sababu nilipewa maagizo kwamba natakiwa nikutunzie. Nikamwambia basi sawa, nipatie, nitajua nini cha kufanya. Basi kakaangu Alexi akanipatia ile 500, lakini kisha akaniambia, akasema, mdogo wangu, najua utakuwa unajiuliza ni kwa nini umepata matatizo yote haya. Sijaja kukusaidia. Kama unavyojua, kule ambako tulienda, sitakiwi kumsaidia ndugu yangu yoyote hata senti 100. Kipindi cha kwanza nilikuwa nasaidia watu ndugu kwa sababu pesa zangu zilikuwa ni za halali, lakini kwa sasa pesa zangu hizi si halali tena. Pesa zina masharti. Kila ninachofanya kinaenda kwa masharti. Sitakiwi kukupa hata senti 100. Nitaomba utanisamee mdogo wangu. Najua wewe angalau unajua kile ninachokipitia, lakini tafadhali usije ukaniweka katika kundi baya. Usije ukanichukia. Mimi na wewe bado ni ndugu na ninakupenda kama mdogo wangu, lakini cha kufanya, fuata masharti kama ambayo utapewa. Shilingi hii 500 na kukabidhi. Niliambiwa kwamba ukitoka hapa nenda jijini Dodoma. Ukienda jijini Dodoma kuna wazee ambao utakutana nao. Usiingie jijini Dodoma, usikae hata siku 2 kabla hujakutana nao wazee. Wazee hao tayari wana taarifa zako na wanajua hali ulionayo.
hivyo wanasubiri tu ugeni wako katika jiji lao. Nikamwambia sawa kaka, mbona mambo yanazidi kuwa magumu? Kaka Alex akaniambia, na unajua kwa nini ulikuwa ni chizi? Ni kwa sababu bado ulikuwa hujaoa. Lakini nilisikia kina mama anasema kwamba wanataka kukuozesha kwa huyu mchumba wako anayefahamika kwa jina la Happy. Tafadhali, bahati hiyo usikatae. Hata kama sio kwa ndoa ya kanisani, basi oaneni hata kwa ndoa ya kimila. Hiyo ndoa itakusaidia sana. Nikamwambia sawa kaka. Kaka Alex akaniambia, sasa mdogo wangu, acha mimi nikuache. Nilikuja tu kukukabidhi shilingi 500 yako, lakini pia kukupa maelekezo ni sehemu gani ambayo unatakiwa kwenda. Nikamwambia sawa kaka. Basi siku zilizidi kwenda na mimi Brian hali yangu ilitengamaa. Yaani mimi sikumbuki kama niliwahi kuwa chizi, niliwahi kuwa kichaa, niliwahi changanyikiwa. Lakini watu ambao walikuwa wananizunguka waliniona ni mtu ambaye nimepitia katika mazingira magumu sana. Basi ni kweli kama ambavyo kakangu aliniambia, ni kweli taratibu za kuweza kuniozesha yule binti ambaye alikuwa ni mchumba wangu Happy zilianza. Mimi na Happy tulioana kwa ndoa ya kimila. Nilikaa pale nyumbani takriban miezi 6 baada ya mimi na mke wangu Happy kufunga ndoa. Lakini ile shilingi 500 sikuwahi kuitumia hata siku moja. Basi ikabidi niwaage wazazi kwamba mimi naona maisha ya jijini Mwanza yamenishinda. Natakiwa kwenda kujitafuta tena huko jijini Dodoma. Nilifanya hivyo kwa ajili ya kuweza kufuata maelekezo yale ambayo kaka Alex aliniambia. Basi wazazi wangu hawakuwa na iana. Wakaniambia ni kweli mtoto wangu. Kwa sababu hata hapa wakati unaendelea kutafuta kazi, watu wengi wanakuwa na mashaka na wewe. Wanafikiri kwamba huenda unaweza kuharibia kazi yao kulingana na ugonjwa ambao umewahi kuumwa. Jambo hili lilikuwa linaniumiza sana. Basi nikawaaga wazazi wangu, nikamchukua mke wangu Happy, tukahamia huko jijini Dodoma. Tulipofika jijini Dodoma, maisha yangu yalikuwa ni ya kawaida sana. Nilienda kupanga chumba cha hali ya chini, chumba cha shilingi 30,000 tu. Kilikuwa ni chumba cha kawaida. Na mke wangu alikuwa ni mjamzito wa miezi 5. Basi baada ya kufika pale jijini Dodoma, kabla hata sijakaa wiki moja, ikabidi niwatafute hao wazee ambao niliambiwa kwamba ni lazima nionane nao kabla wiki haijakatika. Basi nilienda kuonana nao. Niliwakuta wazee fulani hivi wakiwa wamekaa katika kijiwe. Walikuwa wanakunywa kahawa, wengine wakicheza bao, wengine wakiendelea na stori zao zingine. Nilipofika pale, wale watu ni kama walitambua uwepo wangu na walijua kwamba nimeshafika hapo jijini Dodoma. Yule mzee akaniambia, "Kijana, karibu. Bila shaka wewe ni Brian, mdogo wake na Alex." Nikamwambia, "Ndio mzee, ni mimi. Nimeelekezwa hapa." Yule mzee akasema, "Sawa, tunaomba tununulie kahawa." Basi mfukoni nilikuwa na shilingi 2,000. Nikatoa shilingi 1,000 nikanunua kahawa. Wale wazee walifurahi sana. Wakasema, "Karibu sana kijana. Tumefurahi umefika kwa wakati mwafaka. Kwa saizi kaendelee kujipanga na maisha yako. Lakini pindi ambapo tutakuhitaji, basi tutakupa maelekezo ni namna gani ya kufanya." Nikasema, "Sawa, asanteni." Yule mzee Mashaka alionekana ni mtu mlevi sana, lakini alionekana kuwa ni mtu makini sana. Basi baada ya miezi 9 kupita, mke wangu akajifungua mtoto wetu wa kwanza, mtoto wa kiume. Kiukweli tulifurahi sana. Na shilingi ile 500 nilificha. Hata mke wangu hakuwahi kujua kwamba nina 500 asili ambayo nimeficha mule ndani. Na hapo jijini Dodoma nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Yaani nilikuwa nikitoka shughuli yoyote ambayo nitakumbana nayo, shughuli ambayo inaweza kuniingizia kipato kwa wakati huo, basi mimi nilikuwa napita nayo tu. Kuna wakati nilikuwa kondakta wa daladala, kuna wakati nilikuwa dereva bodaboda, kuna wakati nilikuwa mbeba mizigo stendi. Yaani kila kazi ambayo ilikuwa ni halali, basi mimi nilikuwa ninaifanya. Lakini nilikuwa nasubiri wakati mwafaka wa kuanza kuitumia ile shilingi 500. Na mpaka sasa sikuweza kupewa maelekezo ni namna gani ile pesa inaweza ikaniingizia pesa nyingine nyingi zaidi, kwa sababu niliambiwa kwamba utajiri wangu uko ndani ya ile shilingi 500. Basi maisha yakazidi kuendelea. Mtoto wangu akafikisha miaka 2. Huku maisha ya kaka Alex yeye yalikuwa yanaenda vizuri tu. Utajiri wake ulizidi kuongezeka maradufu. Huku mimi maisha yangu yakizidi kuwa maisha magumu. Nilizidi kuwa mtu mwenye hali ya chini sana. Mpaka nikawa namuonea huruma mke wangu Happy. Nilijua kwamba ipo siku atakuja kuyachoka haya maisha ambayo tunaendelea kuishi. Kwa sababu kuna wakati tulikosa hata kula mlo wa mara moja tu kwa siku. Yaani kuna siku nyingine tulikuwa tunakoroga tu uji. Basi nakumbuka siku moja ilikuwa ni Jumamosi. Kama jana yake tulikuwa tujala kitu chochote kile. Tulilala na njaa. Asubuhi mtoto aliamka akiwa amechemka sana. Na mimi mfukoni nilikuwa sina hata senti 100. Basi nikakumbuka kwamba chini ya begi nina shilingi 500.
nikaona kwamba shilingi hii 500 itanifaa katika kutatua tatizo la mtoto wangu. Nikienda kununua panado hata za shilingi 200, tukanunua na mandazi matatu ya shilingi 100, basi siku hii itakuwa imepita. Yaani andazi moja langu, andazi moja la mke wangu na andazi moja ni la mtoto wangu. Na kwa wakati huo mke wangu alikuwa na ujauzito mwingine tena. Ujauzito ulikuwa na miezi 2. Basi nikachukua ile shilingi 500 na kukimbia moja kwa moja katika duka la dawa. Nilipofika pale duka la dawa, nikamkuta dada ambaye anauza katika duka hilo. Nikamwambia, dada habari? Akaniambia, salama. Nikusaidie nini kaka? Nikamwambia, dada samahani, nilikuwa naomba unisaidie panado za 200. Yule dada akafunga panado za 200 na kunipatia. Mimi nikampa shilingi 500 yule dada. Yule dada akaanza kuhangaika. Akasema, kakaangu, kweli panado za 200 unanipa 10,000 kweli kakaangu? Mbona change hamna? Nikamwambia 10,000? Dada utakuwa umekosea. Mimi nimekupa shilingi 500. Akasema, umenipa 500? Nikamwambia, ndio dada, nimekupa shilingi 500. Akanambia, kaka una uhakika? Una uhakika utakuja kudai change baadaye? Nikamwambia, hapana dada, mimi siji kudai change, nimekupa 500. Akanambia, sawa, kama umenipa 500, change yako hii hapa shilingi 300. Basi akanipa ile 300, nikaishika mfukoni. Nikaelekea moja kwa moja kwa mama muuza mandazi. Nikanunua mandazi ya shilingi 300. Nikarejea nyumbani. Mke wangu akafurahi sana. Akasema, wao mume wangu, ndio maana anakupenda. Kumbe ulikuwa na hela. Haya, leta hizo dawa tumpe mtoto, kwa sababu amechemka kweli. Basi nikampa dawa mke wangu. Mke wangu akamnyesha mtoto. Baada hapo tukala yale mandazi. Mke wangu hepi akasema, mume wangu, ya asubuhi yamepita. Vipi kuhusu mchana? Yaani tungepata hata shilingi 500 tu, tungenunua viazi viweze kutusukuma siku. Nikamwambia, yani mke wangu, huwezi amini, hapa nilikuwa na shilingi 500 tu ndio ambao nimeitumia. Mke wangu akasema, mume wangu muongo, nyewe wanaume huwa mwishiwi hela kabisa. Kama jana umeniambia hujalala hata na senti 100, alafu leo nakuona umeenda kununua mandazi pamoja na dawa. Hebu tuone mfukoni. Basi mke wangu akaanza kunisearch mfukoni. Ile kunisearch akakutana na ile 500 ambayo nimeenda kuitumia pale duka la dawa. Nikashtuka, nikasema, Mungu wangu, hii 500? Mke wangu akasema, sasa na ulivyokuwa unaficha, ila wewe mume wangu jamani, yani tu kukuomba 500 unaificha au ulikuwa unataka ikuongezee nyingine? Nikaanza kushangaa. Ndio 500 hii niliweka katika mfuko huu, na nilikuwa na shilingi 500 hii. Wakati naenda kununua dawa duka la dawa, nikarudishwa change 300, na wakati nimeenda kununua mandazi sikuwa na hela nyingine tena zaidi ya hii. Nikamwambia mke wangu, mke wangu samani, ni kweli nilisahau kabisa kama nilikuwa na shilingi 1000, nilikuwa na 500 mbili. Mke wangu akasema, sawa, basi hii nipe nikanunue mboga. Nikamwambia, hapana mke wangu, nitaenda tu kukununulia mwenyewe. Mke wangu akasema, hapana mume wangu, umechoka, naomba mimi nikanunulia hii 500. Mke wangu yeye alikuwa ajue kama shilingi hii 500 ilikuwa ni shilingi ya miujiza. Hivyo yeye alikuwa anangangania kwamba anisaidie aende kununua mboga na mimi at least nipumzike. Lakini kwa kuwa nilikuwa najua siri ya ile shilingi 500, nilikataa kata. Mpaka kuna wakati mke wangu akajikuta anakasirika. Mke wangu akaniambia, Brian, kuna kitu nakificha kuhusu hii 500, si ndio? Nikashtuka, nikasema, kitu nakificha? Kitu gani? Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Safari ya Waliopotea. Haya, miujiza imeanza kutokea katika shilingi ile ya 500 aliyoipata Brian kutoka kule kuzimu, na mke wake anaingangania shilingi ile 500 aweze kwenda kununulia mboga. Je, ni kipi ambacho kitafuata? Ili kujua ni kipi ambacho kitafuata katika simulizi hii, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Safari ya Waliopotea.